أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ثم akasema ayazni arrajulu bihalilati jarihi, ni mtu kuzini na mke wa jirani yake. Leo ni wangapi tunachukuliana wake Waislamu? Uislamu anamvizia mume wa mtu amekwenda kazini, ameingia nyumbani kwake, pengine wewe mwanamama ndio unampigia simu bwana wako, bwana hali mahitaji sijui maini, yule bwege kashaondoka, sasa inakuwaje? Yaani mume anaitwa bwege. Subhanallah. Basi Mtume anasema liayazni arrajulu bi'ashri niswatin aisaru alayhi min ayazniya bimraati jarihi, mwanamume kuzini na mke wa jirani, dhambi hiyo ni mbaya mbele ya Allah kuliko kuzini na wanawake 10 wa mbali. Tazama dhambi hiyo, yaani kuzini na mke wa jirani walau kwa mara moja, hiyo ni dhambi iliyo mbaya kuliko kwenda kuzini huko mbali kabisa na wanawake 10, kuliko kuzini na mke wa jirani mara moja, dhambi yake mbele ya Allah. Tunaambiwa pia wa a'dhamu minhum, na pia dhambi ambayo hiyo ya zinaa yenye daraja kuliko hizo zote, mtu kuzini bimahrimi, mtu kuzini na maharimu wake. Kama leo tunavyoona maajabu, inafika mahala baba anazini na binti yake, mama anazini na kijana wake, subhanallah, kaka anazini na dada bila haya ya aina yoyote. Hiyo ni dhambi iliyo mbaya kuliko hizo zote. Yake Bwana Mtume Muhammad anatuambia ya kwamba wawili hao wakikutwa wamezini, yani hao mahrim, mtu ambaye sheria ya Allah ni haramu kumwoa, ndio wakuta watu hao wafaktuluhu, hukumu yao waueni wala msiwaache kuwa hai. Ni wangapi ambao leo tunayafanya hayo? Wallahi leo zinaa imetapakaa kila kona. Tazama leo mabinti wa Kiislamu namna wanavyouza, subhanallah. Tazama vijana leo tunalazimi, tuna msemo mmoja tunasema ukipumbavu, eti kuna haja gani ya kufuga ng'ombe wakati maziwa ninapata? Wewe muogope Allah katika hilo.